usafiri. Kuanzia tarehe 8 Disemba mpaka tarehe 20 Disemba, jumla ya magari ambayo tumekagua ni 4805 na magari mengi yamekaguliwa katika kituo cha Mikese magari 303 na kituo cha Singida 119. Na katika kaguzi hizi za magari 4805 tumekuta makosa 515. Makosa mengi ni katika kutokutoa tiketi za kielektroniki au kutokutumia mashine za kielektroniki katika kutoa tiketi, kutokuzingatia masharti ya leseni. Alafu pia kuna baadhi ya madereva kutokuwa na i-button. Kwa ujumla hali ni shwari, hakuna matukio mabaya, lakini pia tunaendelea kutoa vibali vya dharura vya muda pale ambapo tutakuwa na mahitaji ya usafiri. Jumla ya vibali vya muda vilivyotolewa katika ofisi zetu zote kwa nchi nzima ni 252. Nilikuwa naangalia takwimu zangu za asubuhi leo hapa ili kuona mabasi ambayo yamesafiri na abiria ambayo wamesafiri tangu tumeanza ukaguzi wetu mwanzoni mwa mwezi huu. Kwa takwimu za leo kuanzia tarehe 1 Disemba mpaka tarehe 20 jana, jumla ya tiketi zilizouzwa ni 1,978,100. Hii ni sawa na idadi ya abiria, kwa maana kila tiketi inatolewa kwa abiria. Kwa hiyo abiria waliosafiri ni 1,978,100. Na kati ya hizi fedha zilizokusanywa, yani nauli zilizolipwa, jumla ya shilingi bilioni 71,347,245,580. Katika hizi ambazo zimelipwa kwa njia ya online ni shilingi bilioni 7,981,475,700, na zilizolipwa kwa njia ya cash bilioni 63,365,769,880. Hii maana yake nini? 11% tu ndio wanaokata tiketi za online na wengine waliobakia 89% wanalipa cash. Kwa hiyo tunawasihi sana wamiliki kwanza wahakikishe kwamba malipo yanafanyika kwa njia online ili waweze kuona miamala yao na fedha zinazolipwa, na wao wanaweza kufahamu pia abiria ambao wamesafiri magari hayo. Na abiria tunawasisitiza na kuwashauri, hakikisheni mnatumia malipo kwa njia ya online. Kama unaweza kumtumia ndugu yako fedha, kwa nini tiketi usitumie kwa njia ya online, ili uhakikishe kwamba unalipa nauli halali, huwezi kuzidishiwa kwa tiketi ya online, lakini pia majina yako kamili yatakuwa yameingia katika mfumo wa tiketi. Naitwa ICP Sisiwaya, ni mkuu wa usalama barabarani wa mkoa wa Kilimanjaro. Tunaendelea na operesheni zetu za mwisho wa mwaka. Mpaka sasa hali inaendelea kuwa shwari. Hata hivyo tumeendelea kuwakamata madereva wote wanaofanya makosa ya usalama barabarani, ambapo leo hii tumekamata makosa mbalimbali ya kuwepo dereva wa serikali akiwa anaendesha gari la serikali akiwa amelewa. Dereva huyu tutamchukulia hatua za kisheria ikiwemo kumfungia leseni yake. Tumekuwa tukishirikiana na LATRA pamoja na kamati ya usalama barabarani kuhakikisha kwamba mkoa wetu unakuwa shwari. Niwaonye madereva wote wenye tabia za ulevi, tabia za mwendo kasi na makosa yote hatarishi kwa maana wrong overtaking, wawe makini barabarani kipindi hichi. Sisi tumejipanga, hii barabara ina kilomita 210.19 kwa maana kutoka Buiko mpaka kule Kia. Maeneo yote tumejipanga vizuri, hutakatiza hapo. Nikushauri tu kama una mpango wa kunywa pombe, uache kabisa kunywa pombe, vinginevyo usije huku kaskazini. Pia ni watake viongozi wa magari ya serikali. Magari ya serikali wanapokuwa wanaingia kwenye magari yao wakague madereva wao. Ukiona na harufu asikubali kumwendesha kwa sababu ataenda kumsababishia kifo. Madereva wanaendesha kwa mwendo kasi, tumekuwa tukiwakamata mara kwa mara. Viongozi hawa ni viongozi wetu ambao wamesomeshwa kwa fedha nyingi za serikali, lakini hata na magari yamenunuliwa kwa gharama kubwa ya serikali. Kwa hiyo tuna wajibu mkubwa wa kuwalinda viongozi wetu pamoja na mali za serikali.